Mwambie Ringtone amezaa yeye azai kwa nini? Huyu hapa. Huyu kwa. Unasema ndio unaongea vibaya. Huyo kijana haezi hit kwa sababu haheshimu mafuta. Unataka haizitoa hit song kwa upako. Mimi ni chairman. Mimi si kupenda kwangu na hii si Vaseline na hii si kimbo natumia. Hii ni anointing of the Lord. Sasa kijana kama huyu anaongea vibaya na kubia kwa chairman haezi toa hit. Sasa wanahangaika tu town. Hawezi enda. Nyota yani mimi ningeweza mpoint nyota iende. Sikia. Najua mnataka kujifanya kwamba mjui kwamba kiatu yangu ni ya $10,000. Mimi najua mnataka kupretend mjui kiatu ni ya $10,000. Mnataka kupretend mjui, but ni sawa. Wewe unafanya nini? Hizi ni za pale shop 1000 hizi. Na chain shop 1000 shop 1000. Au amepiga 3 juu chini. To test. Tao ngapi? Umemwangusha chairman. Mbona dharau chairman wa gospel? Hebu mwanzo anaongea. Huyu amepiga bob tatu manze ama 40 bana chairman bana gospel anasemaje? Ringtone sitambui chairman wa gospel, natambua the man who got gospel. Ndo natambua the man. Ndio the man. Ringtone mwenyewe. Ndio Ringtone mwenyewe. Yeye atokiangalia juu chini ametunga gospel and respect mwenyewe. Chairman, mbona Ringtone aliweka post pale akasema anamtarajia. Unaona kama ningetoka watu na wife kwake lini? Ringtone, congratulations Ringtone, umefanya vizuri sana at least kuprovia watu kwamba at least una function. Watu walikuwa wameanza kufikiri uko LGBTQ, so umefanya vizuri. So congratulations Ringtone. Unapanga kuwapeleka zawadi gani mtoto, kumlia zawadi gani? Mtoto wa Ringtone juu unajua watazaa mtoto ambaye ako overweight, so tunajaribu kuwapelekea kitu ya kusukuma mtoto. Wewe kama chairman ukipata fursa ya kuombea mtoto, sasa sisi ni wise men, wale ambao watakuja wenye Yesu alizaliwa, wakati Yesu alizaliwa. Wise men tutakuja na gifts. Nimekwambia mimi najua mtoto wa Ringtone atakuwa overweight, so ndawapelekea ile kitu ya kusukuma mtoto. Pale kwenye comment ndio walikuwa wanasema imebakisha sasa Ringtone. Ringtone. Watu wasiniharakishe. Hope kid. Uko sawa? Mwambie Ringtone amezaa yeye azai kwa nini? Huyu hapa. Huyu kwa. Unasema ndio unaongea vibaya. Huyo kijana haezi hit kwa sababu haheshimu mafuta. Unataka haizitoa hit song kwa upako. Mimi ni chairman. Mimi si kupenda kwangu na hii si Vaseline na hii si kimbo natumia. Hii ni anointing of the Lord. Sasa kijana kama huyu anaongea vibaya na kubia kwa chairman haezi toa hit. Sasa wanahangaika tu town. Hawezi enda. Nyota yani mimi ninaweza mpoint nyota iende. Nini ingine mnataka kusema? Sijui ndio kuchangia hapo. Sasa hapo TV ndio hiyo. Changia. Nasikia wasanii wanaenda State House. Umeitwa State House ya kesho. Wanaenda State House. Talanta hela. Unaenda State House kesho. Wasanii wameitwa State House. Unajua sasa mimi sijaitwa kwenda State House. Na nitashangaa sana kama chipukizi anijui, utashangaa sana kama Dennis Tumbi anijui. Umeelewa? But ni sawa. Talanta ile inalaunchiwa kesho, alafu vile vile leo tumeona Babu na Mwamba, CS Babu na Mwamba. Amesema kutakuwa na increasement ya loyalties, revenue imeongezwa kidogo. Wamesign hiyo. Sisi we don't care. Sisi vijana hapa kwa street we don't care. Sisi na run my empire zetu, so we don't care. Hamtaweza kupata tena 100, 200, 1000. Zitakuja mingi. Amesema ni millions of money. Hiyo ni kipindi. Hawamini. Tariffs. Wewe unataka kudanganywa mchana. Wewe ukiniangalia hii miaka yangu mahali nimefika nataka kudanganywa mimi. Amesema tariffs inarudi 60%. Nani wamesema MOU between MCSK, Priest
camp wote watakuwa na connect. Sasa ngoja nikuulize nani akaongea? Ni pale kulikuwa na CEO wa MCSK, okay, kulikuwa na CEO wa Priest, kulikuwa na CEO wa hiyo ni sawa, hiyo mimi nilikuwa na waziri Ababu. Achana na mambo ya waziri, mimi ndio nimekuwa nikipigania hiyo. Sasa mimi hata ndio nilifaa kuitwa niongee kwa sababu mimi ndio nimekuwa nikipigania hiyo. Hatujaona chairman wapi, labda recommend. No. You see now kitu kingine nataka ku understand kwamba sisi tumepigania matokeo ndio hayo. Hii imekuwa vizuri, I'm happy kusikia hivyo. Alright chairman. Ni hayo tu, labda shauri wa Kenya kidogo njaa mingi, lakini mambo ya kusema sijui eti wasanii kwenda State House nini. Unajua ile time wasanii tulikuwa tunaenda State House. State House unajua tumeshinda tukienda tangu tuanze serikali ya Uhuru na Ruto. Kutoka 2013 State House tumeenda sana. Sasa kuna watu wameshinda hata wakiishi hiyo State House maisha haijabadilika. Sasa kuwataja majina. So kwenda State House si kubadilisha maisha. Number 2, wasanii wasikuwe excited kwenda State House. Mahali buffet itakuwa imewekwa, kuna nyama, kuna kuku, kuna samaki, kuna nini. Mkule ni kama una chakula kwako. Msanii ni ukue mpaka na chef. Pika chakula yako weka kwako. Kuwa na buffet kwa nyumba. Umeelewa? Hizo sasa ni simple hivyo. So wasanii Kenya tunataka ni pesa. Si hatutaki serikali tupe pesa. Asi kama unani understand. Unajua unasikia wasanii wamefurahi kwenda State House. Tanzania akina Diamond watafurahi eti wameitwa State House. Hapana. Diamond anapigiwa simu direct na president. Harmonize anapigiwa simu direct na president. Umenielewa? Lakini hapa sisi kwetu utapata mtu umeitwa na mtu mwenyewe hata yuko sio portfolio gani. So the thing is, venye Kaspula amekuwa akisema, wasanii wa Kenya lazima tu up game yetu. Yenye uhitaji uchipukizi ya kupigia simu. Yenye president anakupigia direct. Pia kesho wana launch kitu kubwa sana, program ya wasanii wataweza kumonetize talent yao. Ni sawa, iko tu sawa. So kama wale wameitwa wataturepresent na Kenya kama ni kitu yenye itafanya. Unajua kuna hiyo tunaweza fanya, naweza kuwa naongea hivi ndio upate ndio kitu itafanya. Kama itafanya tutaiembrace. Mamilioni zako zimepotea Ringtone. Utapata hela tena kusaidia. Bro, tuambiane tu vitu zingine ambazo zinaweza kusaidia hii town. Kenya wasanii wanahitaji, hawahitaji talanta hera. Wasanii wanahitaji bill ambayo itafanya kukuwe na kitu kama NTSA, yani authority yenye ina license Kekobo itoke, tukuwe na authority na license MCSK hiyo yote. Sawa? Ni kama venye kuna NTSA, ni kama kuna hizo ni kama parastato. Hiyo ndio tunahitaji. Hiyo ndio wameongelelea leo. Sasa ni hiyo ilikuwa proposal yangu. Kama mlikuja Tamarind, hiyo ndio nilikuwa nasema. Sasa watu wengine wanatoka na idea zangu, ni sawa, iko tu sawa. Nilipewa maoni. Wakimbia na maoni hawajakuita. But iko tu sawa. Baba, wameita maybe wale wasanii watakuwa excited na kuku na chips. Sisi wameenda huko. Wameendea kuku na chips na buffet. Na sasa na kesho mkienda hapo mkae karibu na chakula. Mahali mkonifahamu Kenya nimesema. Alright, ongelesha mafans wako basi Ringtone. Mafans mnasemaje? Tunasema Ringtone gospel zidi kabisa. Sisi tuko hapa. Sisi nani? Wametushikilia. Angalia, sisi na wasanii wetu. Boss, hebu focus. Sisi ni wasanii. Hatujaitwa State House. Wewe umeitwa State House? Hapana, umeitwa State House. Sisi hatujaitwa State House. Na mnasema mnashughulikia wasanii. Sisi wasanii wa street mnatusahau. Si ndio? Ndio president wetu. Basi, hebu ambie wewe. Ndio, hatujaitwa, si ndio? Man bana. Namna hiyo. Sisi hatujaitwa. Hatujakata. Enyewe, mteni hapo state. Ndio sasa. Bado tunapenda. Bas. Tunapatia message ni kama ni mwenyewe. Sema. Mwenyewe nikapata hiyo chance ya kusimama hapo kwenye stage. Ninakwambia napatia message. Mwende chama nuko ambie bye.